baada ya kusafiri umbali mrefu wa kutoka Kigoma na kuja hapa Dar es Salaam. Kilichonisibu na kuweza kuja hapa ni kutambua umuhimu wa amani na utulivu tuliokuwa nayo. Kazi ambayo inafanywa na vijana wenye kuonyesha wana uzalendo, kwa sababu uzalendo sio maneno, uzalendo ni vitendo. Vijana hawa wamenilazimisha mimi niweze kusafiri umbali mrefu na kuja kuwatafuta. Kuna kijana anaitwa Yoona wa Chalinze, Chalinze sijui ni baba yake au babu yake sijui, unaona, lakini nafikiri wengi kwa sababu kwenye mitandao mnawaona hawa vijana, mnaweza mkamtambua. Na mimi lazima nikutane nao. Safari yangu azima yake ni lazima nikutane nao. Na mwenzie anaitwa Kombo Ahmedi Kombo, sijui kama hivyo, unaona. Hawa vijana ni vijana ambao kwa wakati tuliokuwa nao na mihemuko ya vijana ilivyo na mazingira ya siasa yetu, ni watu muhimu sana. Kwa sababu gani? Wakati tuliokuwa nao kupitia hii taaluma ya kidigitali, hawa vijana wameweza kusaidia kutoa mchango mkubwa katika kuweka amani na utulivu. Umri wangu umebahatika kuona miongo yote ya kiutawala na uongozi wa nchi hii. Mimi nina miaka sasa hivi karibu 67, kwa maana nimeshuhudia uhuru wa nchi hii ukipatikana na uongozi uliokuwa unaendeshwa na Mwalimu Nyerere. Hata mzee wetu Ali Hassan Mwinyi kama kiongozi wa awamu ya pili ya nchi hii nimeuona vizuri nikiwa na akili timamu, kwa sababu hata wakati wa Mwalimu Nyerere mimi tayari nilikuwa katika wale volunteer, na baada ya volunteer na niliingia jeshini. Kwa maana ni askari mstaafu, najua vizuri thamani ya uhuru na najua vizuri wajibu wa mwananchi kwa nchi yake, na ninajua vizuri thamani ya amani na utulivu tulionayo. Kwa hiyo ninachowaasa Watanzania wenzangu, wazee wenzangu, pamoja na vijana, ni kuangalia ni namna gani tunaweza tukawapa sapota hawa vijana wawili kwa kazi wanayoifanya. Babu zetu walituambia neno moja: uhuru uliozidi mipaka ni sawa na wenda wazimu. Na hili ndio tatizo linalotupelekea kuwa na mihemko ya kusahau thamani ya uhuru tuliokuwa nao, uhuru ambao uko ndani ya amani na utulivu, inayoweza kutupa sisi fursa ya kufanya mambo yale ambayo watu wanayatafuta kwa thamani yoyote lakini hawayapati. Bahati mzuri nchi yetu ni nchi ya watu wenye uumini kwa imani mbalimbali, lakini uwe Mkristo, uwe Buza, uwe Muislamu, uwe pagani, uwe nani, uwezi ukaabudu kama hakuna amani na utulivu. Nilipozungumzia juu ya uhuru tuliokuwa nao, nchi imetoa fursa ya kuwa na vyama vingi, lakini baadhi ya makundi ya vyama vingine vimekuwa vikitumia fursa hiyo kinyume na taratibu ambayo tunayoitarajia, taratibu ambayo inasahau thamani ya uhuru tuliokuwa nao ndani ya amani na utulivu. Makundi haya ninaamini hayafanyi kwa umakusudi. Kuna sababu za kimsingi zinazopelekea watumie muda mrefu na nguvu kubwa kutaka kuharibu amani na utulivu, na si nyingine. Kwa mtu yoyote mwenye akili anatambua ya kwamba kuna watu kwa maslahi yao wako tayari kununua vurugu zitakazopelekea kuondosha amani na utulivu katika nchi yetu. Mmeona katika nchi za jirani tunavyoweza kupokea wakimbizi. Wale sio wanaondoka kwao kuja hapa, hawataki kukaa kwao, wanasema yoyote mkataa kwao ni mtumwa. Lakini kutokana na ukosefu wa amani na utulivu imewalazimisha kuja kuwa Watanzania wasiokuwa na uhalali wa Utanzania. Ili tuepuke, ni lazima tudumishe amani na utulivu.
Kwa kulitambua hilo, nimekaa na familia yangu nikasema hatuna mchango wa kutoa zaidi ya kufunga safari na kuja kuwatafuta vijana hawa, angalau nikutane nao na kidogo nilicho nacho niwe mfano wa kuanza kuwachangia. Na kama mamlaka, viongozi, vijana hawa hamuwatazami, kwa sababu mwanadamu hakamiliki, yawezekana mmejisahau. Naomba msijisahau, vijana hawa tuwasaidie sana, mchango wao ni mkubwa. Kwa sababu gani? Sasa hivi tuna vita vya kisaikolojia ya kipropaganda. Watu wanatumia vyombo vya habari kuwa sababu ya kuweza kuharibu fikra za watu na mitazamo ya watu. Sasa watakapojitokeza vijana kama hawa au watu wengine ambao wanajitoa kwa nguvu zao, kwa hali na mali zao, kwa sababu huwezi ukakaa kwenye media ukazungumzia masuala ya amani ya nchi yako, ukazungumzia chochote kama huna mtaji. Kwa maana mtaji wao uliokuwa nao kwa kujitoa kwao kunahitaji sisi kuwaongezea nguvu. Kwa hiyo niseme kichwa cha nchi hii ni Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais dadangu Mama Samia, kama vijana hawa hujawatizama, mimi nakwambia kwa umri niliokuwa nao na jinsi ninavyoifahamu nchi na nilivyojitolea kwa kupigania na nchi hii, naomba uanze kuwatizama, uwape uwezo mkubwa sana kwa kufanya kazi yao kwa uhakika. Kwa sababu gani? Vita tulivyo navyo sasa hivi ni vita vya kisaikolojia kupitia propaganda za habari. Watu wengi wanapata mihemuko ya kwenda tofauti. Kwa sababu gani? Hawapati habari za uhakika na zenye ushahidi. Na ndio maana wanaopingana na hali ya amani na utulivu wanashindwa kufanikisha. Kwa sababu gani? Maneno yao yanakuwa hayana ushahidi. Lakini pamoja hayana ushahidi, kwa nguvu kubwa wanayotumia kwa kuwezeshwa na watu wasiowatakia mema katika taifa letu, wamekuwa wakipata angalau kutia doa kidogo katika nchi yetu. Kwa hiyo naomba Watanzania wenzangu, wanawake kwa wanaume, vijana kwa watoto, wazee pamoja na viongozi wa nchi yetu, tuwaangalie hawa vijana. Huyu Joseph wa Chalinze, Yona sijui unasikia, na huyu Kombo, mimi nitamtafuta kwa udi na uvumba mpaka nikutane nao. Na ndio azma ambayo tumeiweka mimi na familia yangu, kwamba baba, kama umetueleza kitu ambacho tunakielewa, funga safari kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam ukawatizame. Ndugu waandishi, kupitia dhamana hii niloibeba kwenye familia, naomba muwe mchango wa kukutana nao hawa mapema sana, nifikishe ujumbe wa fikra ambayo hata familia yangu baada ya kukaa nao wameona ni jambo la msingi mimi kuja kukutana nao, ukiacha ile kiu yangu mimi mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania wenzangu, mwenzenu katika mchango wangu katika kuhakikisha amani yetu na utulivu inaendelea, imefikia katika hatua hii. Lakini ni vizuri, kama nilivyozungumza, hakuna dawa unayoweza kumeza hivi hivi bila kilainishi chake. Kilainishi cha Panadol lazima unywe maji mengi ya kutosha na ushibe, ndio dawa ifanye kazi. Kwa hiyo Yosefu Yona na huyo Kombo Ahmedi wanatakiwa, lazima tuwawezeshe. Kazi wanayofanya ni kubwa sana, sina yakini, lakini kama kazi wanayofanya na viongozi mnaiona hamjawawezesha, itakuwa mmebeba dhima kubwa ya kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hawa ni watu ambao wakupewa kipaumbele, kama mnavyotoa kipaumbele kwenye mipango mingine ya kimkakati na ile isiyokuwa ya kimkakati. Baada ya kuyasema haya, naomba nirudie tena kwa Watanzania wenzangu tuliopo ndani ya nchi na wale waliokuwepo nje, kwa sababu ushuhuda wa kazi wanayoifanya ni yale ambayo yanayotoa nusura pale amani yetu na utulivu ulipotaka kuharibika, lakini ukaendelea kubaki wazi kwa sababu ya watu wamepewa message ambazo zina uhakika na zina ushahidi. Tujikumbushe tu kupitia majirani zetu wanavyoshindwa kuwa na utulivu wa kufanya mambo yao ya kiuchumi, ya kiimani, za kiroho na za starehe zingine ambazo Mwenyezi Mungu ameturuhusu wananchi ya watu wake, kwamba baada ya kula na kushiba iwe tunafurahi, zinashindikana kwa sababu ya ukosefu wa amani na utulivu. Nimalizie kwa kusema
kwa sababu kichwa cha nchi hii ni Mheshimiwa Rais, naomba kwa mamlaka yako na kwa uwezo wako na serikali yako uwatizame vijana hawa na vijana wengine wenye taaluma au kama ni vipaji, basi tujifundishe kwa vijana hawa, kwa sababu kazi wanayofanya ni kubwa sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Niko tayari yule asiyenielewa kuweza kunitafuta tukaelekezana vizuri, kwa sababu anasema yeyote ambaye hajapata ilani au sheria inayokataza jambo fulani, kwa hiyo atakapotenda kosa kuhukumiwa sio vizuri. Lakini akishapata ile ilani inayokataza na sheria inavyoeleza, akitenda kosa, huyo ana uhalali wa kuhukumiwa. Kwa wale wa Tanzania ambao ilikuwa hatuelewi, tuitafuteni habari ili tujue namna gani nchi yetu ilivyo na thamani ya amani tulokuwa nayo, na siye tunapokea taarifa za mihemko bila kujua kichwa na miguu ya taarifa hizo zikoje, ikapelekea tunapata mihemko ya kutaka kuharibu amani na utulivu tulokuwa nayo. Asanteni.